Leo mimi naenda Korea kwa sababu ya mambo matatu. Nilikuwa Korea mwaka uliopita, tukakubaliana na rais wa kule ya kwamba tunataka kuunganisha university yetu pale ya iko Athiriva na university yao, na wametupatia pesa bilioni 40 ya vijana katika creative economy. Na hiyo pesa ndio naendea, ndio vijana wetu tuwasukume katika creative economy. Muliona nilitembelea one of the largest creative economy people in America. Na sasa tunataka kutengeneza wenzao hapa Kenya. Ya pili, tulikubaliana na yeye ya kwamba inchi ya Kenya kuna sehemu kubwa haina maji ya kutosha. So tumekubaliana watatupatia pesa bilioni 25 ya vifaa ya kutengeneza mabwawa ya maji, mambo ya irrigation. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tukienda kule bado tutapanua mambo yetu ya kilimo na mambo yetu ya ajira. Tumekamilisha, wakati nilikutana na rais tulianza kupanga mambo ya export ya vijana wetu wapate ajira kule Korea. So tunaenda kuweka sahihi ndio vijana 5,000, 6,000 waende wafanye kazi, watuletee madola, tujenge Kenya. So hiyo ndio kazi mimi naendea. So si mnakubali ni ya muhimu? So niende ama nilale? Haya, asante, mmenirelease.